Nena ujumbe ambao Bwana ametupatia kwa ajili ya maisha yetu, na ujumbe wenyewe unasema anointing of commanding situations, yani upako unaoweza kuamrisha hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kiswahili sanifu tunasema kukiuka hali katili. So upako huo unatusaidia kukiuka hali ambazo ni katili, zinakataa kuondoka. Unapigana nazo lakini asiondoki. Unamenyana nazo lakini zinapigana na wewe. So you need the anointing. Kuna upako unautajika ili hali zile zilizo katili zikapate kutii mamlaka yako. Those situations that are not listening to the command, they need the anointing of God. And that is why the Bible says, see how God of heaven anointed Jesus Christ with the anointing and the power, that wherever he went, he did good, because the Lord was together with him. Tazameni vile Mungu wa mbinguni alimpaka mafuta Yesu wa Nazareti pamoja na Roho Mtakatifu, ya kwamba kila mahali alipoenenda alitenda mema. Sema amina. Wapendwa wa Mungu, upako huu ambao ulikuwa juu ya Yesu uliangusha hali za kila aina, ulivunja vifungo vya kila aina, ulivunja mashtaka ya kila aina, ulipomua hali katili zilizokuwa zikubali. Sema amina. Ulipomua magonjwa yaliyokuwa hayana tiba, ilivunja milima ambayo ilikuwa imesimama mbele ya watu wa Mungu. Sema amina. Upako huu ndio Bwana ametuambia tuupokee na tutembee nao, na tunapotembea nayo inatusaidia. Tuseme amina. Unajua upako wa Mungu unavunja nira, na kwa hivyo unapopokea huu upako na utembee nao unaangusha nira za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ina watu wametembea kikawaida, wametembelea mambo ya kawaida, na niposa zile hali wanataka kushishida zinakuwa milima, haziwezekani. Lakini hivi leo nataka tuamrishe hali ambazo zimekuwa katili, nazo zitaondoka kwa maisha yetu. Amen. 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 Nataka tusomewe katika Biblia, kitabu ni cha Jonah chapter 2 verses 3 to 10. Jonah chapter 2 verses 3 to 10. Inasema nini? Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Ndio. Gharika ya maji ikanizunguka. Ndio. Pande zote. Ehe. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Ndio. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako. Ndio. Lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Ndio. Maji yalizunguka hata nafsi yangu, vilindi vilinizunguka. Ndio. Mwani ulinizunguka kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima. Ndio. Mapigo yake yalinifunga hata milele. Haleluya. Lakini umepandisha nafsi yangu kutoka shimoni. Ehe. Ee Bwana Mungu wangu. Ndio. Mstari wa 7. Roho yangu ilipozimia ndani. Ehe. Ndani yangu. Ndio. Nalikumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Ndio. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo kujitenga na rehema zao wenyewe. Ndio. Lakini mimi nikakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Ndio. Itaziondoa nadhili zangu. Wokovu kutoka kwa Bwana. Ndio. Bwana akasema na yule sabati naye akamtafika Yona Bwana. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Wapeni wa kuna hali katili katika maishani wa wanadamu. Na hali hizi tumekutana nazo kila siku. Imeandikiwa ya kwamba mwanadamu atapitana na dhoruba za kila aina katika maishani. Napo ni kwa Ayubu aliandika akasema,
Mwanadamu ambao amezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache, lakini zimejaa taabu na shida. So wewe lazima uelewe ni vipi utakomesha hizi taabu na shida. Ni vipi utaweza kusimamisha hali kama hizi katili ambao zinapigana na wewe. Nataka unielewe vizuri, mpendwa wa Mungu. Hakuna hali unakutananga nayo maishani imeandikiwa ikuache umesimama. Kila hali imeandikiwa maishani inatafuta kukudestabilize, ikuweke chini, usionekane tena. Lakini lazima ndani yako kuwe na uamuzi fulani. Lazima ndani ya moyo wako uwe na imani fulani. Katika ndani yako lazima uwe na upako wa roho fulani, ili ukapate kushinda zile hali. Sema amina. Amen. Tunaambiwa ya kwamba Yona alipokuwa amekatili sauti ya Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, maandiko inasema alifanya makuu katika maishani mwake Yona. Naye alifanya nini? Wakati Yona aliingia mpaka katika tumbo la samaki, hatutaki kufuata safari yote kutoka pale mwanzo, lakini maandiko inatuambia Yona alipomezwa na samaki, samaki alipompepa, alimpeleka mpaka katika kina cha moyo wa bahari. Alipelekwa chini mahali, maana samaki anapomeza kitu huingia katika mapango ya bahari, na kule ndani ya bahari kuna mahali, kuna miamba ililimwa na maji huko ndani. Sasa ndio samaki alienda karara, na maandiko inasema naye Yona akiwa katika hali ile akakumbuka Jehova muumba wake, na akasema, Bwana, sasa katika moyo wa bahari, sasa katika kilindi hiki, roho yangu na nafsi yangu yasimia. Maandiko inasema Yona akamwambia Bwana, ninasiondoa nadhiri zangu nilizoziweka ambao sikuzitimiza. Nimesiondoa nadhiri zangu ambazo nilizifanya na hazikutimilika. Maandiko inasema akasema, nimewashirisha maombi yangu katika hekalu yako takatifu. Maandiko inasema Mungu aliye hai aliamrisha yule samaki akamtapika pwani. Sema amina. Amen. Yaani Mungu ndani yake ambaye tunayemwabudu ana uwezo umepita kawaida, na ule uwezo wake anaweza amrisha hali katili. Samaki akiwa amemeza Yona na amelala katika mapango ya bahari, lakini Mungu aliye hai aliongea na samaki, alimwamrisha samaki na kasikia komanda. What do I want to say? Any situation, any kind of circumstances that you are going through, any kind of an unbeatable situation that you are into today, God has a command, and he can speak to any situation, and they obey his command. Na ndipo anatuambia ametupatia mamlaka na roho wake mtakatifu, ya kwamba kwa huyo roho tunaweza kuamrisha hali zilizo katili na kuachilia maisha ya watu. Amen. Tuseme amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unajua Mungu akutuba tukiwa wiki hatuna kitu kile tunatakikana. Kuna hali zimekataa. Samaki amemmeza Yona na amelala chini ya kilindi cha bahari, na kuna mwenye angemtoa huko, maana amepata chakula. Lakini siku hii Yona alishindikana kushagwa na yule samaki. Kwa sababu gani? Yona alisiondoa nadhiri zake na kafikirisha maombi yake katika hekalu la mbinguni takatifu, na maandiko inasema Mungu akaongea na ile hali. Tuseme amen. Mara zingine tunapofanya nadhiri zetu na tunakataa kuzitimiza, adui upata nafasi ya kutumia hizo nadhiri ndipo zikaangamize. Ndipo maandiko imetuambia Mungu aliongea na situation, na jinsi Mungu alivyotumba. Maana maandiko inasema in the beginning Mungu alitumba kwa sura na mfano wake. Hallelujah. When the world was void, when the world was empty, when the world had nothing, God created a human being. Na katika Genesis chapter 126 anasema alimpa mwanadamu wa kwanza mamlaka ya kuweza kuamrisha hali. Alimpa mamlaka ya kuweza
wako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. So alipoumba mwanadamu wa kwanza alimwambia, nimekupa mamlaka ukaweze kuitawala dunia hii na ukapate kuisubdue, ukaitawale na ukaishinde. Wamenwa kila hali ambayo iliamuliwa dunia hii, iliamuliwa kukushinda wewe. Lakini Bwana aliongea neno lingine baadaye, akasema amekupa mamlaka ya kutawala na kushinda dunia. Amen. So sema amen. So kuna roho anayetusaidia, tunaamrisha hali na zinaweza kubadilisha. Tunaamrisha situations na zinatii mamlaka yake. Suseme amen. Wapendwa, wajifundishe nyinyi watoto wa Mungu, kila mara unapoona kama ni kitu kimekuja, kabla hata hujachukua hatua ya kwenda hospitali, mchukua mamlaka Bwana aliyokupatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amrisha hiyo hali, maana ndani yako kuna mamlaka ya kuamrisha vitu na vikatii. The command of our Father. Sema amen. Sema amina. Kuna mambo yanaweza ti mamlaka yako kama utayatumia, lakini jinsi tulivyo na uoga wa kutumia mamlaka tuliyopewa, hali katili zinazidi na kupigana nasi. Hali katili zinazidi na kushindana na maisha yako. Ni kwa sababu gani? Wewe umekataa ku exercise your authority. Amen. Sema amina. Amen. Praise the Lord. Amen. Anointing to command situations. Tumepewa upako wa kuamrisha hali. Upako huo ulifanya kazi ya juu ya Yona. Yona alitubu, akaondoa nadhiri zake aliyokuwa amemwekea Bwana, hakuzitimiza. Halafu akawashirisha maombi yake mpaka mbingu ya patakatifu wa Bwana. Maandiko inasema Mungu akageuza mawazo naye akanena. Yaani mamlaka hayo tunayaona na Mungu mwenyewe. Alinena na samaki akiwa amelala kwa kilindi cha bahari. Samaki akasikia the command na samaki akaondoka, akaenda kumtabika Yona Bwana. Sema amina. Haya mandresi ninatamkia ari ambayo imekukalia sasa, ikasikia mamlaka ya Roho Mtakatifu, na hiyo ari mbaya ikakuachilia. Hiyo ari ya umaskini ikakuachilia. Hiyo magonjwa ikakuachilia kwa mamlaka ya Jehova. Namlisha hiyo hali inashindana nawe. Hiyo hali katili, I break it in the name of Jesus. Sema amina. Bwana ametupa mamlaka ya ku command the situation. Sema amina. Kuna watu walijua kutumia mamlaka hayo. Tusomewe Jeremiah 33 verses 1-4. Hawa ni baadhi ya watu wakiwa katika hali mbaya, hata mpaka mtu amenyamaza, anangojea mahali pale angamie. Mbeno wa Mungu achaka kila kwa wakati. Ukiona hali zimebadilika, unaona wewe utaangamia, unaona wewe utakufa, unaona wewe unaisha. Amana, exercise your authority. Sema amina. Unajua kile kinatusumbuanga ni kuongea rango jine shaitani anaongea. Shaitani aliambiwa ya kwamba kuja kutese usifikie ndoto yako. Na unasema baza ni kweli wamefanikiwa. Sasa wanataka kuniangamiza kabisa. Unasaidia shaitani kazi. Wewe umepewa kazi ya kutumia Roho Mtakatifu na unapinga mamlaka yao. Amen. Hey, sema amina. Amen. You use the power of the Holy Ghost. Amen. Na unakataa mamlaka yao. Amen. Kuna mamlaka yamewekwa ndani ya jina la Yesu. Na unapotumia hiyo mamlaka, zile ari katili zinakusikia. Sema amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haya, tusome Jeremiah 33:1-4. Tena neno la Bwana likamjia Jeremia mara ya pili. Hapo alipokuwa akari amefungwa katika uwanda. Hapo alipokuwa amefungwa katika uwanda wa walinzi. Kusema Bwana alitendaye jambo hili. Bwana aliumbaye ili alidhibitishe. Bwana ndilo jina lake. Ama Elohim ndilo jina lake. Asema hivi. Niite nami nitakuitikia. Nami nitakuonyesha mambo makuu
mambo makubwa magumu usio yajua. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia huyu ni Yeremia akiwa katika hali katili, hali imekataa kumwachilia. Maandiko inasema alikuwa amekamatwa na mfalme za Nakeribu, na akiwa amefungwa katika kifungo cha minyororo, akiwa mahali pale ako oppressed. Yeremia akiwa pale, Bwana akanena naye akamwambia, Bwana ndiye avipitishaye maneno haya, Bwana ndiye atendaye mambo haya, Elohim ndiye anayejibu mambo haya. Akamwambia Yeremia, katika hali katili kama hii, wacha kunyamaza ukangojee kuangamia, wacha kunyamaza ukangojee kifo kikuangamize. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu na mazito usiyoyaweza. Sema amina. So katika hiyo situation Mungu aliambia Yeremia akaendelea kulia. Katika hiyo situation Mungu aliongea na Yeremia akamwambia ya kwamba wewe hakuna mahali unaenda. No! Bwana alimwambia, mimi ndio Elohim ninayetenda na kuvipitisha mambo haya. Ukiwa katika hali ya minyororo, ukiwa umefungwa mikono na miguu, niite nami nitakuitikia. Sema amina. Amen. Mwambie mwenzako katika hiyo hali unapitia, call upon the name of the Lord. Na ndipo katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24 anasema, na yeyote atakayeitia jina la Yeshua Amasia, huyo ataokoka. Sema amina. Huyo atakayeitia jina lake Yeshua Amasia, huyo ataokoka. Naye Bwana amemwambia Yeremia, in that situation usingoje utamwita Mungu, Baba utakaponitoa mahali hapa nami nitakuzibu. Anasema la, in that situation wa katika ugumu wa hali unayopitia, katika umateso unaoona, katika hali ya kutoshinda kule unaoona, maana anasema hivi, niite mimi Mungu wako Elohim, nitakuitikia, nitatenda mambo makubwa na ya ajabu usiyo yaona. Sema amina. Hey, sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Chinga ni sisi tu, maana katika hali tulisho ndani yake hatutaki kumwita Mungu. Sisi tunaona kushindwa, sisi tunaona kukata tamaa, sisi tunaona kusungukia mahali pamoja. Lakini Bwana ananena na Yeremia, anamwambia Yeremia, niite. Sema amina. Amen. Yokia mwaza kumambia umeambiwa kuitana. Sema amina. Amen. Mwambia ni wewe naongea na wewe. Mwambia umeambiwa uitane. Sema amina. Unajua shida ya Wakristo ni kutaka kutumia ungwana. Ever since the time of John the Baptist until now, the kingdom of God suffered the violence, and the violent will have it by force. Toka siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unatekwa kwa nguvu. Tuseme amina. Amen. Mwambie mwenzako unatekwa kwa nguvu. Unatekwa kwa nguvu. Mwambie hata hiyo hali uko ndani yake utatoka kwa nguvu. Sema amina. Unajua wakati mmoja nilikuwa naona wakati tulikuwa tunaomba tukiwa watoto, unakuta ya kwamba unaomba tukiwa vijana, yani tulikuwa unasikia nasema, we shaitani utake usitake, hii utaachilia, hii utaacha, na tutakuwa very violent sana. Na kwa kweli shetani aliacha. Tuseme amina. Shida tulio ya watu wa Kristo wa siku hii ni ukienda kidogo umeombaomba, hata utoi sauti ya maana, hata uviki mali ya climax, ukasema no, enough is enough. Sema amina. Amen. Praise the Lord. Amen. Lazima ukatae vitu zingine. Hai. Sema amen. Amen. Kile mnakaa ni kutosheka. Eh? Ulipigana na kitu ikashindikana. Unajua mimi sijaiokoka wokovu kama huu. Ninaona siku hizi. Mimi kitu ningepigana nacho siku tatu nimefunga kikakataa. Naongeza, naenda next week naongeza siku nyingine moja. Ikikataa hapo naongeza another day. Mpaka naenda naona ile kitu nimepata ushindi. Sema amina. Amen. Tuseme amen. Amen. Sasa Wakristo wa siku hizi they give up. Very young. Amen. Unakataka tamaa mapema. Ukiwa mwaza kumambia wewe, mwambia wacha kukata tamaa mapema. Yeremia akiwa katika uwanda wa walinzi, hako sel, hamefungwa na minyororo, hamewekwa katika hali mbaya. Yeremia Mungu akamtokea akamwambia, mimi ndio Elohim,
nitendaye na nilipitishaye neno langu. Akasema niite. Haleluya. Nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makuu. Tuseme amina. Amen. We must learn to call upon the name of God. Tuseme amina. Naye Yesu akasema wakati akifundisha mambo ya nyakati za mwisho, akasema na yeyote atakayelitia jina la Yesu amasia, huyo ataokoka. Tuseme amina. Yeyote atakayelitia jina la Yesu wa Nazareti, Yesu aliye simba wa Yuda, ataokoka. Kuna watu wanaita Yesu. Sema amina. Amen. Ndipo nataka muelewe mapendo. Mungu hajawahi kuacha. Shida yenu ni moja. Una ile hali ya kukata tamaa haraka. Nani ambaye yota ndoto katika usiku akajikuta kwa hatari kubwa sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Uko kwa ndoto ukajikuta kwa hatari kubwa. Na wakati uko kwa hiyo ndoto, haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukiwa katika hiyo ndoto, hakuna ombi mtu anaombaga wengi. Wengi walijikuta unasema, Yesu! Unaita nato, unasikia sauti ya ito vizuri. Yesu! Yesu! Baka, hey! Unaomba sema, guy, kama sio Yesu ningekufa. Uliomba maombi marefu namna gani itakuokoa? Only you call the name of Jesus. Amen. Ulilitia jina la Yesu. Na katika usingizi wa dia litaka kukufumania hakumalize, jina la Yesu likakuokoa. Amen. Sema amina. Amen. Hapa ndipo yaani maandiko yanatuambia Mungu akanena na Jeremiah, hakamwambia Jeremiah, I am calling upon you that in that situation you are, do not give up on me. Usikate tamaa juu yangu, usivunjike moyo juu ya mambo yangu. Niite mimi, nitakuitikia. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nami nitakuonyesha mambo makubwa. Amen. Sema amina. Amen. How can you destroy? Unawezaje kukiuka? Ali katili ambao zinakiuka maandili yako, yale Bwana anataka kukutimizia. Unawezaje kukiuka haki, yani nguvu zao na uweze kusimama? Lazima ujue kumwita Yesu. Sema amina. Amen. Haleluya. Amen. Tumeonyeshwa kwamba Mungu alinena na samaki. Unapomwita Mungu tu, ananena na situation yako. Sema amina. Amen. Haleluya. Amen. That is situations you are into. If you call upon the name of God, God you address the situation. Amen. Unapomwita Mungu tu, naye Mungu anadiranga na hali. Amen. Sema amina. Amen. Unapokataa kumwita, unabaki katika hali yako. Sema amina. Amen. Hey, sema amina. Amen. Watu walio na upako unaonena. Proverbs yakasema 18 verses 21 ya kwamba nguvu ya mauti na uzima iko kwa uwezo wa ulimi wako. Amen. Sema amina. Amen. Nguvu ya mauti na uzima kumaanisha nini? You can kill through your tongue and you can set alive through your tongue. Amen. Kupitia ulimi wako unaweza fanya kitu kishi. Amen. Na kupitia ulimi wako unaweza ua. Sema amina. Amen. Sasa wewe ni wewe, Bwana alinenea ya kwamba katika ulimi wako una mamlaka. You can confess things, you can speak of a thing, you can command of a thing and it come to pass. Amen. Hai, sema amina. Amen. Wapendwa, simuue chile zinabaa kuuawa kwa ulimi wako. Amen. Na muisha uzima vile vinabaa kuishwa uzima kwa ulimi wako. Sema amina. Amen. Address your life. Hey. Sema amina. Amen. Address your situations. Amen. They have ears. Naambia kwa watu, kila hali tuliyopitia ama tunaoipitia ina masikio. Sema amina. Amen. Kama ni umaskini, una masikio. Ukiuaddress, waambie that says the Lord. Poverty is not my portion. And I command you the spirit of poverty out of my life. Let you go. Amen. Maana ina masikio ya kusikia. Praise the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Nataka uone nabii moja alikuwa amepepa mamlaka ya kuamrisha hali. Na kiamrisha, kuna mchezo ulioko pale. Tusomee katika kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa pili mstari wa 23. Maandiko inasema nini? Twende. Praise the Lord Jesus. Twende kazi. Second Kings chapter 20, chapter 2 verses 23. Nasema nini? Bible says. We, amujafika. Akakwea kutoka huko mpaka Betheli. Akakwea kutoka huko mpaka Betheli. Naye
Naye alipokuwa akienda mjiani. Naye alipokuwa anaenda jiani. Wakatoka vijana katika mji. Wakatoka vijana katika mji. Wakamfanyizia mzaa. Wakamfanyishia mzaa. Wakamwambia. Wewe unaona? Vijana wakatokea kama vile watu wamezoea mzaa. Ah wewe wacha toka hapa. Unajilinganga wewe ni kitu gani? Vijana wakatoka wakamfanyishia mzaa. Huyu ni nani? Ni Elisha. Ambaye jamaa ametoka mlimani na amekamata double portion of the anointing. Vijana waliozoea kutukana mavuta, watu waliozoea kudharau mavuta, lakini this time ikawa Elisha ametoka katika mlima wa Bwana. He had an encounter with the Lord. He had an intimacy with the Lord Almighty. Alipokuwa anashuka mlimani, wale vijana kama kawaida wakataka kutukanana. Wakamwambia Elisha, upara upara toka hapo, upara upara toka hapo. Elisha akasema, I say from today, midomo mlionena hamtawahi nena tena. Maandiko inasema kupitia nguvu ya Roho, ndugu wakatoka kichakani wakawaraba vijana wote 40 wakaisha. Amen. Sema amina. Amen. Sema amen. Amen. He was given a command. Umepewa mamlaka ya kwamba kile kitu na komando hiyo onado, kile kitu na komando hiyo onado kinaondoka, kile kitu na komando hiyo onado etio hiyo your command. Sema today in the name of Jesus, I am anointed. No matter what, I have to command a thing and it must be obedient to my command in Jesus name. Jesus name. Amen. Wewe umepakwa mafuta no matter what. Unaweza command vitu na viweze kubadilika. So Elisha amepepa mafuta makuu. Mafuta ambayo ni double portion. Na akiwa na mafuta hayo, aliambia vijana hamtalaani mwingine, hamtatukana mwingine. Ndipo akatoka kichakani. Vijana wote 40 wakarabwa mara moja wakaisha. Nataka kusema hivi. Kwani Elisha alifanya nini? Alipanda mlimani akasema acha nikavuke siku tatu. Alipanda akasema acha niende nikaduke magoti pale kanisani wataniona. No. He commanded. Aliamrisha neno na lile neno likafanya tofauti. Amen. Sema amina. Amen. You have power inside you. You can command a thing and it come to pass. Amen. Tuseme amina. Amen. Kuna nguvu iko ndani yako mpendwa. Kuna nguvu na hisi iko ndani yako. Kwa hiyo nguvu unaweza geuza situations of your life. Amen. Sema amen. Amen. Am I talking to somebody? Amen. Hallelujah. Amen. There is power inside. Kuna capacity iko ndani yako. Amen. Ya kwamba unaweza amrisha hali yoyote na ikakuondokea. Amen. Sema amen. Amen. Kwa hiyo kwa njia fupi, hali unaokaa nayo ndio wewe umependa. Hali unaokaa nayo ndio wewe umependa. Maana kama ungependa, ungeiamrisha na ikiondoka. Tuseme amen. Amen. Hey, haleluya. Amen. Alisema kama mtakuwa na imani kiasi ya mbegu ya haradhani, utaamrisha mlima utang'oka, na kama utakuwa na mashaka huo mlima utang'oka. Amen. Tuseme amen. Amen. Mashaka, ondoa mashaka. Sema amina. Amen. Ondoeni mashaka. What is that mountain before you? What is that mountain in your marriage? What is that mountain in your health? What is that mountain in your business? You can command it and depart from your life. Amen. Tuseme amen. Amen. Sema amina. Amen. Tuseme amina isambulisha mlima. Oh, hallelujah. Amen. Unaona vile unaongea? Hata sio kama mtu anajiamini. Unajua kuongea kwako tu kuna dhibitisha wewe hivyo. Sema amina. Amen. Kuna tatu sio wapi? Yes, I can command this mountain. Yes, it is me. I can deal with this mountain. Amen. Naona? Wapendwa, watokeni katika hiyo viwango mnakaa. Kila hali umeiruhusu ifanye vile inataka. Sasa watu wamefika mahali wasema, mamlaka pasa tu tuliachia Mungu. Na wewe ya kwako, ile ya kwako ya kukomandi itafanywa na nani?
Mungu ndiye atakuja kufanya. Wapendwa, acheni kujidanganyanga. Hiyo ni uvivu. Alikuzira kila kitu yote imeachia mkuna pati yako. You must deal with your part. Command. Shida yenu ni moja tu. Sasa na nikisema ikatae kufanyika, hiyo sio shida yako. Mungu akisha kuambia, Mungu akisha kuambia, hapa unaona pasa pana njia. Wewe hata kuona kuta na vitambaa na mawe iliyo hapa mbele. Unajipaza rangi ya kuta vitambaa. Hapa si pana nyumba ya mawe iko hapa. Forget about those things. Wewe sikiza sauti na obey the voice of the Lord. Amen. Sema nevertheless, I will obey the command. Bwana asifiwe sana. Amen. Kitu ya pili, you cannot exercise authority kama wewe hauko chini ya mamlaka. Wacha nikuje hapo kidogo. Kama hujai jifundisha kutii mamlaka, huwezi kuexercise mamlaka. Yes. Kama kwa nyumba yako unajua bwanako ndiye anavaa kuwa kichwa ya boma. Lakini wewe mara kwa mara unajaribianga uchukue mamlaka uwe ndiye wewe unaongea. Hakuna kazi utai exercise mamlaka. Maana yaliyoko kwako hujawahi kuheshimu. Yes. So ukienda kusema I command in the name of Jesus. Yes. Unasikia tu hata ivani. Kwa sababu kuna mamlaka umedisobey. If you obey the authority, if you submit under the authority, then you exercise the authority. Amen. Ah, nisikize sema amina mzuri, maana hiyo ni kweli. Amen. Suseme amina. Amen. Kwa nini kizazi cha sasa kimeshindwa kuamrisha mamlaka? Unakuta hata ni wachungaji wamekaa chini ya mchungaji mkuu ambaye amepewa mafuta na Mungu, na yeye ndiye the vision bearer, amepewa mafuta makubwa, yeye anaamrisha vitu vinakuwa. Lakini wale wachungaji, mtu anaogopa, kuna kitu anafanya. Why? You must learn to submit under the authority, and when you submit, then you exercise the authority. Amen. Ayai, Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa nini tumezaliwa kizazi ambao hakina mamlaka? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Elisha alitupiwa nguo tu na Elija, akaambiwa hivi. Nguo ikaruhusiwa tu na Elija akaenda zake. Elisha anamwambia tafadhali niruhusu. Niende nikachinje ng'ombe, nifanye sherehe, nimalizane na watu wetu nikufuate. Elija akamuuliza kwa nini wewe hivi? Hata nino nini na wewe? Wewe ni nini kwa nani? Elija akaenda zake. Elisha akaenda akafanya mambo yake akamaliza, akamfuata Elija. And after he followed Elijah step by step, obeying whatever he was commanded. Hallelujah. Amen. He exercised a bigger authority. Aliweza kutumia mamlaka makubwa, na yale mamlaka yakafanya kazi. Sema amina. Amen. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Nasema hallelujah. Amen. How did we learn to exercise authority? We submitted under the authority. Amen. Sema amina. Amen. Wewe umeajiriwa mahali, lakini kwa sababu unasikia wewe ni wewe, hata ujalia kibusi yako. Yani you can talk whatever you want to talk to your boss. Na ya kumbuka, hakuna wakati utawai ya mulisha mamlaka ikutini. Amen. Sami amina. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. Kwa sababu gani, yale yaliyo wekwa pale, yale mamlaka yaliyo wekwa karibu na wewe, you have never obeyed that authority. Amen. You cannot exercise authority. Amen. Na kani hapo ni potuko sasa kwa Kristo. Mana mkristo unakute ya kuamba, ata tumapotule kidogo, he cannot command to go an inch. Amen. Kone Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Me sometimes watch films za Nigerian, na sio makosa. Lakini, ninaangalia kwa wakati mwingine na stuka. Unaona, watu wamezaliwa katika, yani utamaduni mzito, na wameamini miungu yao. Ati unakuta yani mchichana mdogo anapotuliniwa hati amepossess nguvu za miungu ya kwao, na anaitwa mpaka anaitwa jina goddess. Anapoenda kwa mto anaambiwa sikiza, you don't need to go and bow in the river and fetch water, remember you are goddess, you have all the power, exercise your power. Anawekelea nyungu kando kando ya mto, na anafanya hivi, anaisukuma, anairudisha kwa maji, anachota maji na anainua na anaileta. Yani if you think of those people, they believe in the deities, but we believe in Elohim. Amen. Ah! Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. They believe in their traditional deities, but we believe in our Elohim. Amen. And Elohim, whatever you command, it happens. Amen. In the name of Jesus. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wapendwa wa
speaker, you learn to submit an authority so that you may exercise the authority. Amen. Hallelujah. Amen. Nasema hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wewe ukisikia umevinyiriwa sana na mamlaka iliyoko juu yako kama nyumba yako, unamuomba akupe mapema ili ubaki ukiwa furaha, ubaki ukiwa na uhuru. Basa mimi hata nasikia huyu mtu afadhali aniondoke, nikakutawai kuwa na mamlaka. Utakaa kanisani miaka mingi, but you never exercise authority. Why? Because you have never submitted to any authority. Na utakuwa usubmitted kwa authority ile ambayo mnaeleano. Hata ukiitisha rinda unanunuliwa rinda. Ukiitisha skate unanunuliwa skate. Hapana, unakuwa usubmit mpaka kwa authority zingine ruthless. Amen. Sema amina. Amen. Ai, sio sema amina. Amen. Unakuwa submit under the authority. Zingine hata unakuja kwamba ni mtu anakunyanyasa. Hai basa huyu mtu ananinyanyasa. Hata hapa basa unaniambia tu ni submit. Yes. Ujui ni nini Mungu anakufundisha chini ya huyu mtu katili. Sema amina. Amen. Siku moja Mungu Yesu akatumia mfano wa mtu katili. Palikuwa na roho ya moja. Maandiko inasema hakuheshimu Mungu. He never respected God. Hakumuogopa Mungu na hakuheshimu wanadamu. Akuogopa Mungu na kuheshimu nini? Wanadamu. Na Mungu angempelekea kesi. He was arrogant and he could not answer their needs. Mpaka mama moja mjane akapeleka habari kwake, akamwambia jameni, shamba langu linanyakuliwa na wale ambao ni ndugu za mume wangu na wananinyang'anya haki yangu. Sasa naomba tafadhali wewe kadhi, nitetee nipate haki yangu. Kadhi hata kushughulika, maana hakuogopa Mungu na hakuheshimu wanadamu. Maandiko inasema, lakini ule mama akazidi na kusubmit under that court. Anaenda kila asubuhi, anamwambia kadhi, nilipishie kwa maadui yangu. Anaenda kila asubuhi tena, hata kama he is arrogant, he cannot hear. Wewe kadhi, nilipishie kwa maadui zangu. Kila siku anaenda tena, wewe kadhi, nilipishie kwa maadui zangu. Maandiko inasema, yule kadhi, kwa vile mama alikuwa persistent, anaheshimu mamlaka na anaenda kwake kila siku. Maandiko inasema, kadhi akasema, ijapokuwa simuogopi Mungu na siheshimu wanadamu, naamrisha nyinyi, endeni mtetee huyo mama aache kunisumbua hapa kila siku. Amen. Tuseme amina. Amen. Sema amina. Amen. Wapendwa, mamlaka inafanyiwa kazi na watu wamejifundisha kukaa chini ya mamlaka. Amen. Sema amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kama hivi mchichana, unatii mamlaka ya baba yako. Mwana wachichana wengi wakisha mea matiti, wamesha toa hips. Sasa anaonaka yeye na mama ni sawa. Akinengua viuno hivi akienda, anaona vile mama anaendanga, anaona yeye ako sawa. Ah, mama mimi hapana sifanyi. Wewe umekataa kutii mamlaka, nawe hautawahi kaa chini ya mamlaka. Because sasa tunapigananga na mambo ya atelana za ndoa. Hakuna laana za ndoa, umefanywa vile ulifanya. Yes. Wewe sasa mwanza nikuulize, kama umetendewa vile ulifanya, kuna makosa? Hakuna. Si umelipa deni? Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Frani, kuja hapa. Ha, mambo wewe unanisumbua, kuna mali nataka kukimbia kwa mabesti. Okay, sawa. Hata wewe ngoja. Utakapata kaka kichana. Ah, kija kuja hapa wewe. Hivyo ni kuja hapa. Mamu mimi usinisumbue, nikaenda kwa na besti yangu. Vile vile ulifanya. Yes. Haukutii mamlaka. Hivyo ndivyo na unafanyiwa. Nobody, utazaa mtoto akae chini ya mamlaka. Amen. Because you never respected the authority. Yes. Tafakari hayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Na nikikuambia hivyo kama umeshatambuka, hey! Mimi kweli nimeisha, kuna mali nimefanya, sasa anza kurekebisha. Ambia Bwana kuanzia leo. Nimetupa kwa sababu sikuwa mtu wa kutii mamlaka. Nilikuwa mtu navurugika, nafanya kila nataka. Sasa naomba Mungu nisamehe ili niweze kupepa mamlaka. Nasikia? Tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wananchi wote ukiwaambia ukweli hawatakaki kusikia wewe. Lakini ukiwadanganya watapiga makofi na wafurahie. Sema amina. Unasikia kukiwa na shida kubwa sana katika taifa hili. Unasikia mtu ambaye ndiye mwizi ameiba mabilioni za Wakenya akabora zote, akaweka kwa magara yake.
Sasa akipita katika mitaa, yeye ndiye anapigiwa makofi. Yeye ndio watoto wanatoka kwa ajili yake. Sasa utajiuliza maswali, ujiulize kweli. The corrupt people, the thieves, ambao wameiba akili, tungetengenezwa barabara, tungeletewa stima, tungefanyiwa mambo haya, amechukua vyote. Lakini akikuja kwenu, hatunaletewa ati. I don't want to say. Wacha tumalizie hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Si mnajua kile nasema? Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. No, mtu hawezi submit under authority. You never have authority. Yes. Let me tell you the truth. Labda Biblia yangu ibadilike. Biblia yangu inanionyesha mamlaka yalitiwa. Mpaka Yesu mwenyewe halitii mamlaka ya baba yake. Siku moja Yesu wa Mungu anamwambia, wewe umeenda duniani utaenda kukufa kwa ajili ya hawa watu. Upepe dhambi zao. Yesu alipoletewa kifo, maana kifo ni kizito. Roho ya kifo sio mchezo wa bendwa. Yesu akamwambia ule ni msalaba. Na bado ukienda hata msalabani unaenda kupiga makofi na kucheka. Hapo ni misumari ya inchi sita. Halafu damu itakutoka, wewe utakufa jamaa na utakufia watu. Yesu alipoenda mlimani, ilibidi Yesu aende mlimani usiku wa manano wa misaituni. Akaomba amwambia, Baba, kama yawezekana, toa hiki kikombe mbele yangu. Yesu akakataa kile kifo, lakini akakumbuka mbinguni hakuna mtu ambaye ukeuka mamlaka, lazima uyatii mamlaka yaliyowekwa. Akasema, nevertheless, not my will but your will. Amen. Hai, whether you like it or not, hata Yesu akiwa mwana wa Mungu alisikia kukiuka mamlaka, kukiuka mamlaka afanye vile anataka. Lakini akakumbuka, if I don't undergo this process, if I don't obey this authority, then I'll never exercise authority. Sema amina. Ndipo Yesu akasema, basi nevertheless, my father, not my will, but let your will. Sema amina. Aliporuhusu mamlaka ya Mungu yakatende kazi, hata wakati alikufa akaenda mpaka kuzimu, Mungu wa utukufu alimuinua kutoka kwa wafu akampeleka mpaka juu sana. Amen. Tuseme amina. Amen. Hey, sema haleluya. Wapendwa, mamlaka tunayoyataka yamefichwa katika obedience. Sema amina. Kama utakuwa mtiifu, utayabeba mamlaka. Kama utakuwa mtiifu, uta exercise the authority. So tunaona Elisha alikuwa so faithful, na alikuwa obedient to the authority. Na alipoona Elisha akienda, alipokea nguvu. Na alipopokea nguvu, alifanya mambo kupita kawaida. Sema amina. Hey, hallelujah. Amen. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. How many people want to exercise authority? Wangapi wanataka kuamrisha mamlaka na inafanya kazi? Yani you want it, unataka mamlaka yafanye kazi. Si useme amina. Amen. You want authority to work? Yes. Unataka mamlaka yafanye kazi? Yes. Wewe sasa. Yes. Nauliza wewe, unataka mamlaka yafanye kazi? Yes. Sema amina. Amen. Kama unataka mamlaka yafanye kazi, listen to me. Mamlaka yanapeanwa. You cannot just take it by force. Uwezi kwenda ukasema wapendwa, hapana, mamlaka inapewa na obedience. Amen. Tuseme amina. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. Lala moseke mahando rababosha. Nataka tusomewe katika kitabu cha Wafalme au Wapili ya kwako, enda ine, mstari wa 38 mpaka 44. Wapendwa, mamlaka tutaya exercise. But how do we exercise the authority? Mamlaka tutayafanyia kazi namna gani? Mamlaka tunayafanyia kazi jinsi ambayo tumekubali. Na kama unataka kuona vile mamlaka itafanya kazi, leo tuna ibada ya jioni ambayo ni ibada ya kufungua mambo ya ndoa na maisha ya watu. Kama ni watu hata hujawahi oleka, lakini kuna ultimatum iliwekwa kwa jamii yenu ya kwamba nyinyi hamtawahi oleka na harusi, leo ndio tunalainisha mambo. Amen. Ya namna hiyo. Amen. Sema amina. Amen. Kwenda kujaionekana ka harusi ka vigeregere, tunaenda kurekebisha. Amen. Hiyo line kuna mali naenda kurekebisha. Amen. Tuseme amina. Amen. Na hapo ndipo nitakuonyesha vile mamlaka inapeanangwa. Unapea mtu mamlaka, anaexercise kwa mwingine na inafanya kazi. Hiyo si yetu waki. Ina work. Tuseme amina. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tusome. Akapada juu ya kitanda. Akajilaza juu ya mtoto. Akaweka kinywa chake juu ya kifua chake.
Ndio. Na macho yake juu ya macho yake. Ndio. Na mikono yake juu ya mikono yake. Eh. Akajinyosha juu yake. Eh. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja. Ndio. Akapaga akajinyosha juu yake. Na yule mtoto akapiga chavi ya mara saba. Na mtoto akavumbua macho yake. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Huyu ni Elisha. Muujiza amesafanyia mwanamke wa Sidoni na akapata mtoto. Lakini ule mtoto all of a sudden shetani akamuua. Na Elisha akatumaniwa kuja lete suluhisho. Elisha alipokuja alikuta mtoto ameoshwa, akuzikwa, sema amina. Amen. Watu utaka mamlaka yafanye kazi, wanaendanga opposite na vile dunia inaenda. Amen. Sema amina. Amen. Mtoto badala ya kuzikwa amekufa, alioshwa, akapelekwa kwa chumba kile Elisha alikuwa analala. Na maandiko inasema Elisha alipokuja, aliweka mdomo kwa mdomo. Yaani mtoto aliyekufa akaweka mdomo kwa mdomo wake, macho kwa macho yake, pua kwa pua lake, miguu kwa miguu yake, akajinyosha juu ya ule mtoto. Mara ya kwanza mtoto mwili ukaanza kupata joto, akaenda na huko kariba shaka maga hando baga zoke mahanda, akaenda tena akafanya ile exercise. Mara ya pili mtoto akapiga chavi ya akavuvuka. Sema amina. Amen. Because alipossess mamlaka kwa Elisha aliyekuwa anatenda mambo makubwa. Sema amina. Na wewe kama utapepa mamlaka, utatiisha ahadi zako, ahadi zilizo katili zinapigana na wewe, they are going to obey the command of Jehovah. Amen. Sema amina. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sio Yesu naye akasema katika Marko chapter 16 akasema kwamba kwa jina langu they shall cast out demons. Kwa jina langu hata wakikunywa kitu cha kuvishia hakitawadhuru. Kwa jina langu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. In my name they shall cast out demons. Amen. Kwa jina la nani? Yesu. Tumepewa mamlaka katika hilo jina. Rayashua amafia. Amori Jesus Christ. Amen. Na kwa jina hilo hali zinazopigana naye katili zinaweza kutii. Amen. Hayai. Sema amina. Hilo unaniangalia kweli unaamini sinaweza tii. Unajua kama uamini, unajua kitu kimoja pia, unaweza kuwa uwezi kuexercise ya mamlaka. Lakini siombe upewe imani, uamini ya kwamba kile umeambiwa kinawezekana. Amen. So sema amen. Amen. Unajua shida tulio nayo katika kanisa la Kenya. Kanisa la Kenya watu ni wasikizaji lakini sio watendaji wale. Sema amen. Amen. Tuwasikizaji. Wazuri sana. Lakini kulitenda neno we are not ready. Sio watu utaka kulipa gharama waone mambo yakitendeka vile inatakikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. So kama Elisha angekuwa mtu mvivu, angevuvua huyo mtoto. Kwenda kulalia maiti ikiwa na baridi, mdomo kwa mdomo, macho kwa macho, mapua kwa mapua, kichwa kwa kichwa, miguu kwa miguu, na kujistretch juu yake mpaka maiti inapata joto. Imagine. Hey! Tuseme amina. Amen. Hayo ni mamlaka makuu yanafanya kazi. Amen. Sema amina. Amen. Learn to exercise authority. Learn to be obedient to the authority. Amen. Kama bali kubali kutii mamlaka. Nayo mamlaka ukiyatii utaweza kuexercise mamlaka. Amen. Tuseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Naomba tusomewe katika Wafalme pia wa pili. Mlango wa sita mstari wa kwanza mpaka wa saba. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha. Angalia basi mahali hapo mbele yako ni patoka kwetu. Ndio. Basi twende mpaka Yordani kwa kuomba. Tutoe huko kila mtu mtu mmoja ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Ndio. Akajibu haya endeni. Mmoja wao akasema uwe radhi basi na kusii uende pamoja na watumishi wako. Akajibu nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukaa ukata boriti chuma cha soka kikaanguka majini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Umesikia mambo hayo? Sema amina. Amen. Watu wamenipaka na jani. Wameenda kukata miti wakuja waongezee nyumba.
maana ilikuwa ndogo. Maandiko inasema ya kwamba moja alikuwa moja wa wana wa manabii, alikuwa ameyazima shoka. Na lile shoka alikuwa ameyazima, maandiko inasema ya kwamba akikata kichwa cha shoka kikachomoka kwa boriti na kikaanguka ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kilipoanguka ndani ya maji, sio kabuto kadogo, ni Jordan, mto mkubwa mpaka unagarikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akali akasema, "Oi, limeanguka kwa maji." Na lilikuwa la kuyazima. Elisha akamuuliza, "Limeanguka wapi?" Sema amina. Amen. Praise the Lord. Watu waliopepa mamlaka wanajua kufanyia mamlaka kazi. Maana aliheshimu Elisha mpaka akatwaliwa, akachukua mamlaka. Akauliza, "Limeanguka wapi?" Akaambiwa, "Limeanguka hapa." Naye akachukua kinjiti, ile fimbo yake aliyokuwa nayo, aliwekelea juu ya maji na kile chuma kikaelea. Elewa vizuri, wale wanajua mambo ya chuma. Chuma kuinua kwa maji kama imepotea, labda uweke spako. Ukiweka spako ndani ya maji itainua kile chuma. Lakini mti wa Elisha ulikuwa na magnetic force ya upako, ingeinua chuma kilichokuwa ndani ya maji. Sema amina. I am saying, whenever we carry authority, whenever we submit to the authority, whenever we are obedient to the authority, we can exercise the authority. Elisha alitii mamlaka, mpaka fimbo yake ilikuwa na magnetic force ya kuinua kichwa cha shoka kikiwa ndani ya maji. Nataka kusema katika jina la Yesu, hizo hali katili ambazo zinapigana na wewe na ndoa yako na maisha yako, in the name of Jesus, ninaachilia the spiritual magnetic force ya kuweza kupendua hali hizo na kuzibadilisha, in the name of Jesus. I release the anointing of God that is able to shape the situation. Hey, hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ukatosa mayakata. Hey! Shakama rahando magoshaya. Wameno lazima tuanze kuwa na watu wameanza kujua kuexercise mafuta. Yaani na mamlaka waliopewa katika mafuta makubwa. Naye Bwana Mungu anatenda. Katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah my God. Amen. Hallelujah my God. Amen. Nasema mamlaka. Mamlaka yanafanya kazi. Mamlaka yanatenda kazi. Amen. Na kama wewe mwenyewe utakubali, kama utakubali kutii mamlaka, utaanza kubeba mamlaka. Amen. Kuna mambo yatasimama mbele yako. Via situations in your life will automatically bow to you. Amen. Sema amina. Amen. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nasema haleluya. Amen. Tunaona ya kwamba Mungu alitenda mamlaka hayo, aliyafanya na kidole. Aliamrisha tu vitu na kidole chake zinafanyika. The finger of God. Kidole cha Bwana kikafanya kazi. Wacha wewe sasa kutamka. Huyu alifikanga mahali akielekesha kidole, mamlaka inafanya kazi. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. By his finger. Wakati maandiko inasema ya kwamba wachawi wa Farao waliinua kiyaya kiwawa sana, wanasema habana, huyu Musa kwani yeye ni nani? Maandiko inasema Mungu akaachilia kidole chake, akaachilia chawa. Chawa wakashuka wakakula wachawi. Mchawi akijaribu kupiga, yani kucast spell, kupiga ramli zake, anaumwa na chawa. Kila kitu kinakatika mpaka wachawi wakasema, "Hey, and this is the finger of God." Amen. Sema amina. Amen. Whenever you start submitting to authority, kidole cha Bwana kinaanza kufanya kazi kwa maisha yako. Amen. Hey, tuseme amina. Amen. Kabosha rabahado. Malaba ukoseke mahandula babosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Katika maandiko inatuambia Luka chapter 10, 17, 20. Aliwaita wale thenashara. Sema amina. Amen. Hapa ndipo nataka uelewe. Mamlaka yanapeanangwa. You cannot kidnap authority. Ah, kama vile anafanyaga hata mimi nitafanya hapo sana.
lazima utiupe mamlaka. Maneno inasema Yesu mwenyewe akawaita wale thenashara, akawaita wale kumi na wawili, akawapa nini? Wesikia Bwana, akafanya nini? Akafanya nini? Wakaiba mamlaka. We, wakakidnap mamlaka. Wakayaiba kama Yesu ajui. Yesu aliwaita mwenyewe, akafanya nini? Akawapa nini? Akawapa nini? Akawapa mamlaka. Akamwambia nimewapa mamlaka juu ya kila mapepo mabaya. Nimewapa mamlaka kila ya kitu kitambaacho. Nimewapa mamlaka juu ya ufalme wowote. Nimewapa mamlaka juu ya kila mashetani. Enendeni sasa, cast out demons in my name. Lay your hands upon the sick and they shall recover in my name. Sema amina. Aliwapa mamlaka ya kufanya kazi. Na walipoenenda yale mamlaka yalifanya kazi. Walipoenenda yale mamlaka yalifanya miujiza. Suseme amen. Amen. Shagamagamaga. Shekete mamazoka bahanda. Yes. Sema amina. Amen. Mamlaka. Sema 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 nimeyapokea katika jina la Yesu. Wapendwa, siku ya leo mamlaka yanafanya kazi. Mamlaka yanaponya. Mamlaka yanatakaza. Mamlaka yanaidua. Mamlaka yanaponya. Mamlaka yanasimama katika jina la Yesu. Can I show you how the authority works? Josephine, come here. Kuja. Wewe kuja. Usifie, usiseme kitu. Come here. Simama hapa. Wewe simama hapo katikati. Simama hapo katikati. Hapo, hapo. Hapo katikati. Aya, nyosha mkono wako. Pea hebu mkono wako. Leta mkono wako kumoja. Leta mkono wako hapa. Mpea huyo mwingine. Wewe mamlaka. Sara, shika mkono huyo mwingine. Sara, shika mkono huyo. Haya, Sara mwingine, shika mkono wa huyo mwingine. I want to show you how you can tap the authority. Authority inapeana. You cannot steal the authority. Authority inapeana. Beti, shika mkono wa huyo mwingine hapo. I want to show you how the authority works. I want to command. I command. In the name of Jesus Christ. Kwa mkono nimeshika, nimeamrisha mamlaka. Nime transfer mamlaka ya uzima na afya yakaingie. Yakapite kutoka kwangu, yakaingie kwa Justin, yakaingie kwa mama Ian, yakaingie kwa Sara, yaingie kwa Sara mwingine, yafike kwa Betty. Now. This movie, this movie, this movie, this movie, this movie. Ndio hiyo mamlaka sasa inatembea. Haya, walio wagonjwa hapo wakaanze kupona. Kwa hiyo mamlaka, waliokuwa wameshikwa mateka, mamlaka ikawafungue. Waliokuwa wameonewa, mamlaka ikawaweke huru. Take, take now, take now, take now, take now, take now, take that authority. Hali nzito hiyo, mwezi wezana nayo. Take it now, take it now, in the name of Jesus. It is fire plus fire. It is fire plus fire. It is authority. I pass it to you now. Leo mamlaka yako juu yenu. Mamlaka ndio hayo yakatembee ndani yenu. Hiyo mamlaka yakatembee. Kuanzia leo milima itaondoka mbele yenu. Milima itang'oka mbele yenu. Milima itang'oka. Aya shaka baba zaya. Hiyo magonjwa yalikuwa yanapiga nyinyi wawili, sasa magonjwa inakauka. Magonjwa inakauka. Now, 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 now. Magonjwa yakaanze kukauka. Magonjwa yakakauke. Yakakauke. Mamlaka yakapenye. Mamlaka yakapenye. Mamlaka. I say authority. Yes, namlisha mamlaka sasa.
ya kapenya, mamlaka ya kucast out demons in the name of Jesus. Achire hiyo mamlaka, achire hiyo mamlaka, ndio hiyo. Shike mama, receive it, take it now. Sasa mnapokea mamlaka, hakuna pepo mtakutafuta Mungu akufanya kwa kuondoka. Sasa nimewapa mamlaka ya kuwa mapepo katika jina la Yesu. I give you the authority to cast out the devils in the name of Jesus. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Now, now, now. Magonjwa ya kishaitani yalikuwa yamekalia, yanazuilia mamlaka yafanye kazi. Nimeua. Nimeua hiyo mamlaka. Sabore, sabore hiyo. Shaka mama ganda. Shaka mama ganda. Woka mama shata yama. Vunja hiyo kabisa. Nimeamrisha mamlaka ya kukomesha magonjwa mazito katika jina la Yesu. Rima soke mahandoni na baboshi. Yes. Ndiyo hiyo. Yes. At this moment. Ninaona njini mnapewa mamlaka ya kuvunja pepo. Ya kuvunja pepo. Ya kuvunja pepo. Kama kushika maganda. Vunja mapepo machafu. Sasa kuanzia leo. Nimeamrisha uzima na afya ukaingia ndani yenu na mkamwone Mungu in Jesus name. Amen. You see, that's how you connect the authority. Unapeana mamlaka na mamlaka yanaingia. The enemy know the same again. Hakuna ugonjwa mwezi ponya sahi. Amen. Hata kuwekelea mkono over them that you recover. Amen. In the name of Jesus. Sema amina. Amen. Sema amina sabori. Avoid inapeano. Haliwaita wale the nashana. Akawapa mamlaka. Akawapa nini? Mamlaka. Akawapa nini? Mamlaka. Akawapa nini? Mamlaka. Ayai. Akawapa nini? Mamlaka. He gave them authority. Wapendwa, mpaka ujue kukaa chini ya mamlaka, you cannot exercise authority. Amen. Sema amina. Amen. Can I do another thing? Come. Father, today I release the authority through the gift in us of intercessory. I release the authority now. I release the authority over that ministry now. That ministry gonna manifest greater things in the name of Jesus. From now, I release that authority. I release that authority. Yes, we best walk with our mom, brother. Take it. Take it. I said, take it. I said, take it. Take that authority. Take it, that authority now. In Jesus' name, take that authority. In Jesus' name. Wake up. Wake up. Jesus. I am Mrs. Philip, come here. Come here. Mrs. Philip. Yes. Come here now. Touch that hand. Touch the other hand. Yes. Touch that hand. Now go. I have given authority over the intercessory power. Enough. I release that authority of intercessory. Touch. Yes. That is broken. Let it flow now, flow. Let that touch that anointing. Yes. So you'll be a great intercessor. Take it. Take it. In the name of Jesus. You see, listen to me, church. Where, listen to me, church. Authority is passed on. Mamlaka inapeanwa. So mwambie mwenzako mamlaka inapeanwa. From now, umetap. Sasa yako sio ya kutafuta, yako ni ya kutap. Umetapu kwake. So, neema hiyo iko juu yako. Amen. Sema amina. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. So, he called the 12 and he gave them authority. He gave them authority. So, sema amen. Amen. He gave them authority. He gave them authority. Aliwapea? Mamlaka.
magana babosha. Aliwapea mamlaka na mamlaka yakafanya kazi. Amen. Sema amina. Amen. Na sasa kwa jina la Yesu tusimame mbele za Bwana. Nataka sasa mahali uliko inua mkono. Ambia Bwana ninataka ku exercise the authority. Mwambie Bwana